Amina. Sisi ni kikundi cha umoja tunaosoma kozi ya kiongozi mwandamizi kanisa la Adventista wa Sabato lililopo mtaa wa Malamba Mawili, kanda ya Mbezi, jimbo la kusini mashariki mwa Tanzania. Mbele yenu tunaenda kuleta mada ya uchumba na kuoana, na kabla ya kuanza mada hii tupate ombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu shie mahali pa juu mbinguni, ni sana wakati mwingine tena tunapoenda kuelezea mada hii. Baba, shuka uwe pamoja na sisi, ruhusu Roho Mtakatifu akatamalaki hapa, katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amina. Amen. Tutaanza na mkono wangu wa kushoto. Kila mtu atajitambulisha kwa jina lake, na baada ya hapo tutaingia moja kwa moja katika mada yetu. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naitwa Nyanda Shuli. Naitwa Rehema Uhuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naitwa Deina Kato. Bwana ni mwema wakati wote. Naitwa Rebecca Jonas. Naitwa Emmanuel Kazuva. Asante. Na mimi mwenyekiti wenu wa mada hii ya uchumba na kuoana naitwa Nashengena Abili. Mada ambayo ipo mezani ya uchumba na kuoana, tutaenda kuona nini maana ya uchumba na kuoana. Lakini pia tutaweza kuona vipengele kadhaa katika mada hiyo. Kipengele mojawapo ni uchumba wa kidunia ukoje? Unasemaje? Tutaona pia uchumba wa kibiblia ulikuwaje enzi hizo. Lakini hata sasa tunatumia uchumba wa kwenye Biblia unatuambia nini? Nini tufanye? Lakini pia tutaona faida ya kipindi cha uchumba kwa kipindi hicho, lakini pia kwa sasa hivi faida zake zikoje. Tutapata pia kufahamu madhara ya kuvuka mipaka ya uchumba. Lakini pia tutafahamu kuunganishwa rasmi na ndoa. Lakini pia tutajua tofauti ya uchumba na kuoana. Tukianza na uchumba, nini maana ya uchumba? Uchumba ni kipindi cha maandalizi kati ya mwanaume na mwanamke ambao wako katika kujuana na baadaye waweze kuja kufunga ndoa au kuoana, kuwa mke na mume rasmi kwa maisha yao ya baadaye. Tukiangalia, uchumba una athari. Kuna faida za uchumba, kuna hasara za uchumba. Tukianza na uchumba wa kidunia, hebu tupate kufahamu uchumba wa kidunia upoje. Uchumba wa kidunia hauna mwongozo wa neno la Mungu. Tunaweza tukasema hivyo kwa ufupi kwamba hakuna mwongozo mahususi wa neno la Mungu katika kuendesha huo uchumba wa kidunia. Na nyakati nyingine utakuta watu wanaendesha uchumba huo labda kwa namna ambavyo mila zao, tamaduni zao zinavyoona kwamba ni sahihi. Lakini kile kilicho sahihi katika tamaduni na mila na mitazamo ya kifamilia chaweza kuwa hakiendani na miongozo ya neno la Mungu. Sasa basi, kwa mfano katika kipindi cha uchumba utaona watu wa dunia wanavyofanya. Wengine wataanza kuwa na mahusiano yaliyovuka mipaka. Utakuta mpaka wengine wanafikia hatua ambazo sio sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya neno la Mungu. Mathalani kukutana kimwili. Watu wengine wamekuwa na mazoea ya kusema kwamba sasa mimi naenda kumwoa mtu simfahamu, inakuwaje itakuja kutokea sijui huko mbele ikawa katika hali ambayo sitapendezwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba neno la Mungu limeweka utaratibu wa uchumba kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyaepuke katika kipindi hicho. Sasa kwa bahati mbaya wakati huo wa uchumba watu wa dunia hawana mwongozo wa neno la Mungu. Naweza nikasema hiyo kwa ufupi. Okay. Kama ambavyo tumefahamishwa, uchumba wa kidunia una madhara. Unapitiliza hata mipaka. Kuna watu wanaenda kufanya lile tendo hata kabla ya kuwa watu rasmi katika ndoa zao, katika kuoana kwao. Lakini sasa ni nini kinatakiwa kifuate? Ni nini tunatakiwa tufanye ili tuweze kufanya katika njia impendezayo Mungu? Kaa pamoja na sisi ndugu mtazamaji wakati tunaendelea kupata vipengele vya kujua nini kifanyike, madhara, lakini pia kitu gani kifanyike kwa wakati gani. Tukiangalia katika chumba wa kibiblia unasemaje? Chumba wa kibiblia katika maandiko matakatifu yanatushauri kwamba kijana wa kiume au kijana wa kike uchumba wao uwe katika mahusiano ya wale wanaoamini,
Unaweza kwa mfano unasali katika kanisa moja la maramba mawili. Lazima ufanye uchumba na muumini mwenzako. Mtu ambaye mnania mamoja. Mtu ambaye itikadi yako ni moja. Uweze kufanya uchumba na mtu ambaye ni hampo pamoja katika imani. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatueleza kwamba katika Wakorintho wa pili 6 matakatifu yanatueleza kwamba lazima ufanye uchumba na yule mtu ambaye mnaamini imani moja. Anasema maandiko matakatifu katika Wakorintho wa pili 6 fungu la 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Unaona, maandiko matakatifu yanatueleza wazi kwamba wachumba wanatakiwa wawe na nira moja, wawe na imani moja ili waende kuenda wapi sawa sawa. Kwa sababu baadaye utakapoweza kufanya uchumba na watu wa ulimwengu, hii ni kimaandiko matakatifu yanatueleza kwamba lazima uwe na nira moja, kwa sababu baadaye isije kaleta mtafaruki, isije kaleta mgongano katika mahusiano yenu. Asante ndugu Rebecca. Umesema kwamba ni vema tukifunga nira na wanaoamini, kwa maana kwamba kwa nia moja ni vema ukiwa na mtu ambaye anaamini mmoja. Unaongeleaje swala la watu ambao hawaamini lakini wakaenda kupata mtoto? Unaliongeleaje hilo swala? Kwa maandiko matakatifu, kwa sababu tushashauriwa kwamba ili muende pamoja na pasipo kuleta migongano katika mahusiano yenu na baadaye kuja kupata ndoa, kuoana na kuishi kwa pamoja, inatakiwa kwamba lazima muwe na nia moja, kwa sababu baadaye mtakapobarikiwa kupata mibaraka ya watoto isije kaleta mgongano, isije kaleta mvutano kati ya watoto, kwa sababu mzazi wa kiume au mzazi wa kike anaweza kusema mimi lazima niende na watoto wangu katika imani yangu, au huyu wa kike kwenye imani yangu. Kwa hiyo baadaye inaleta mgongano, na inatakiwa msiwe mkapata watoto kwenye imani tofauti ili baadaye kuleta watoto wenye maadili mazuri. Sawa? Lakini pia nikizungumzia sasa uchumba unaoendana na neno la Mungu, una mipaka. Unatakiwa kuendeshwa kwa adabu, uaminifu na makusudi ya dhati ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wale ambao ni wachumba katika kipindi hicho hawajaoana, lazima wafanye kwa namna inayompendeza Mungu. Wawe na mipaka hiyo, wawe na adabu, nawe ni watu waaminifu. Nitaka tu kuongeza hivyo kwa ufupi. Labda pia mwenyekiti, kuongeza kidogo tu anachosema Brother Nyanda, nadhani ni jambo la msingi, na dunia leo imefika kwenye kupoteza maadili kwa sababu ya uchumba na mambo ambayo mnazidi yanayovuka ule uchumba mwenyewe. Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Mhubiri 3 fungu la kwanza inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kama mko kwenye level ya uchumba, kuna mipaka ambayo hapo ndipo mnatakiwa kuishia kwenye uchumba wenu. Sasa kuna ile swali ambalo pia ulimuuliza dada Rebecca hapa, alijibu vizuri, na kimsingi ndivyo ambavyo inapaswa kuwa, kwamba kuna mipaka mnapaswa kufika kwayo. Hampaswa tutegemee wachumba kipindi cha uchumba mtuletee mtoto, kwa sababu si wakati wake, si majira ya kuleta mtoto. Kuna mipaka ambayo kanisa ina miongozo yake, mnapaswa kutengeneza urafiki. Lengo kuu la wachumba ni kutengeneza familia bora kesho. Ukianza kuleta mtoto leo, bila shaka mtakuwa mmeivunja misingi. Nitaka kuongeza hicho kutoka kile alichokisema. Asante sana ndugu wajumbe. Ni kweli kabisa, uchumba ambao unakuwa unavuka mipaka inaleta athari. Na saa nyingine tunaweza kuona kuna watoto wa mitaani ambao wanazagaa. Hii ni kwa sababu wanakuwa hawajapanga kuwa na mtoto au hawajapanga kuwa na malengo ya wao kuoana kwa muda huo. Kwa hiyo sasa unakuta wanaingia kwenye hilo tendo kabla ya mipangilio iliyo kamili, na hivyo kuwapelekea kuwa na watoto. Na hao watoto saa nyingine wanakuta wanakosa malezi, kitu ambacho kinawapelekea sasa kuwatupa mitaani, kuwa na watoto wanaozurura, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri katika taifa, achilia mbali kuwa kitu kizuri kwa kanisa letu. Lakini pia tukiangalia katika faida ya kipindi cha uchumba, kuna faida gani katika kipindi cha uchumba? Kipindi hiki ni cha muhimu sana. Ni kipindi ambacho inatarajiwa familia ijenge misingi yake. Ni bahati mbaya kwamba vijana wetu leo kipindi hiki, alitoa kusema mwenzangu hapa, kipindi hiki anakitumia kwa mambo mengine. Anakitumia kufanya mahusiano yanayozidi mipaka. Anakitumia kipindi hiki kwa kukidhi tamaa za miili yao.
jambo ambalo Biblia inalikataa kabisa. Lakini kama kipindi hiki kingetumika vizuri, Biblia inasema ingetufaa kabisa na kingewafaa vijana kuandaa familia bora kabisa. Ni kipindi cha kufahamiana. Kijana umfahamu kijana mwenzako. Kijana wa kike, binti amfahamu kijana wa kiume. Huyu ni mume wangu. Sisi wa Kristo na Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba ndoa ikishafungwa haipaswi kuvunjwa. Ndoa haivunjwi. Na hivyo kama haivunjwi ni heri kujua huyu mwenzangu hanifai mkauvunja uchumba. Heri uchumba unaweza ukavunjika kuliko ndoa haipaswi kuvunjwa. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha muhimu sana na faida zake ni kwamba mnapata nafasi ya kufahamiana. Unapata nafasi ya kufahamu kule kwao wewe binti unakoenda kuolewa. Ungepata nafasi ya kuelewa je huyu kijana anayenioa kwao kukoje. Na cha kufanya familia zetu hizi mbili zifahamiane ili usiende kwa mji kwa watu usiowajua. Wazee wetu wa zamani walitumia njia hiyo na vijana tunaona ndoa nyingi za zamani zilidumu. Zilidumu kwa sababu familia huendi kwa familia ngeni wala hauleti mtu kwa familia ngeni. Wanafahamiana kabisa. Na kipindi hiki cha uchumba pia kinatarajiwa hawa wachumba wawe na jambo ambalo tunalisema ni wakati wa kulinda wazo la Mungu hadi litimie. Wazo la Mungu ni kuitengeneza familia bora. Familia hii bora mkiruhusu shetani akaingia hapo katikati tayari mmeshakosea na mtafanya jambo lenu hili lisiende vizuri. Kwa ni kipindi ambacho mnapaswa kulinda lile wazo la Mungu la kuanzisha ndoa litimie. Lakini pia ndugu mwenyekiti ni wakati wa kupanga malengo. Pangeni malengo yenu. Mara nyingi tukiingia kwenye ndoa watu wanao waliokwisha kuoana ndio mnaanza kufikiria hivi tunataka kwenda wapi. Lakini wakati huo uchumba ungeweza kutumika vizuri na kwa usahihi, tungekuta hizi familia mnaingia kwenye familia mkiwa mna malengo yenu ya miaka 10 baadaye. Ile kipindi cha uchumba kingetumika vizuri na pengine sisi wazazi na wanakozi vijana wetu tukawaelekeza hivyo kwamba kipindi hiki wakitumia kuyapanga malengo na malengo yao yawe thabiti kabisa. Mwisho wa siku utajikuta wanaingia kwenye ndoa ambayo ina mafanikio makubwa kwa kuwa walishapanga mambo vizuri. Lakini mwisho nimalizie labda mwenyekiti kwamba ni wakati wa matengenezo na kujenga nafsi zenu. Wakati huu ni wakati wa kujiweka karibu na Mungu. Mungu, sisi tunataka kuenda kuanzisha familia. Wewe ndiye Mungu uliyeruhusu familia. Wewe ndiye ambaye tunadhani utuongoze wakati huu ili tuitengeneze familia ambayo haitawapendeza wanadamu tu lakini pia itampendeza Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kipindi hiki vijana wakikitumia vema na kwa makusudi ya mbingu, tutatengeneza familia bora kabisa ambazo zimeandaliwa tangu msingi ya kuwepo kwa hizo familia. Asante sana. Asante sana ndugu Kazuva, umeeleza vizuri, umeeleza kwa mapana faida ya kuwa na uchumba, lakini pia tumeonyeshwa kwamba ni vitu gani tunapata kama faida wakati wa kipindi cha uchumba na kama tutaitumia kama ilivyopaswa. Hebu sasa tupate madhara ya kuvuka mipaka ya uchumba. Kuna madhara hakika, na ni madhara gani hayo? Tuyapate kutoka kwa mwenzetu Adelina Kato. Asante mwenyekiti. Kuna madhara makubwa sana hapa katika kuvuka mipaka ya uchumba. Kwa sababu tunajua kabisa kwamba uchumba si ndoa. Kuna mawili yanaweza kutokea katikati ya uchumba. Kufunga ndoa au kutokuoana. Kwa hiyo katika hali hii wale wanaohusiana wanapopitiliza mipaka ya uchumba kuna vitu vinaweza kutokea. Kwa mfano wazungumzaji walishopita walisema kunaweza kupatikana mtoto katika hali ya uchumba. Unapopatikana mtoto au ujauzito kuna mishtuko inaweza kutokea. Kwamba huyu amepata ujauzito anafanyaje? Kati ya mwanamke au mwanaume akaamua kumwacha mwenzie. Huyu binti kashaachwa. Kwenye ule mshtuko akajidhuru au kusababisha kutoa ujauzito. Kwa hiyo kuna madhara makubwa katika kuvuka mipaka ya uchumba. Asante. Asante sana ndugu Adelina. Ni kweli kabisa kwenye madhara yapo mengi na kama ambavyo ameelezea mjumbe mwenzetu, madhara yake ni kuwa na watoto ambao watakuwa wa mtaani, lakini watu wanaweza kujidhuru, kupoteza uhai. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama viongozi waandamizi mafunzoni tufanye juhudi sasa la kupeleka elimu hii kwa vijana wetu ambao wanakuwa, na ikiwapendeza, ikitupendeza, wafate yale ambao tutakuwa tunawafundisha, kwa sababu hii ndio misingi, hii ndio sisi, ndio kanisa. Kwa namna moja au nyingine, kwa kuwafundisha kwetu tutakuwa na taifa ambalo ni imara na taifa ambalo linafuata maadili. Kwa kusema hayo, hebu tuone sasa upande wa kuoana. Tunafahamu fika kabisa ndoa ilifungwa Edeni na ilifunganishwa na Mungu mwenyewe kwa Adam
na Hawa. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza kurasimisha ndoa hizi. Tupate maelekezo ya ndoa hizi kutoka kwa Nyanda. Asante mwenyekiti. Mimi nadhani ninachokizungumzia hapa ni ile sasa hatua ya kutoka kwenye uchumba kwenda kwenye ndoa. Uchumba sio ndoa. Uchumba sio ndoa, na hivyo basi hawa wachumba wanapokuwa sasa wamekitumia vizuri kipindi hiki cha uchumba, wakafahamiana vizuri, basi kinachofuata mbele ni utaratibu ambao sasa upo kwa mujibu wa serikali inavyoelekeza, lakini vile vile kanisa linavyoelekeza. Itatangazwa ndoa kwa taratibu za kanisa na kwa taratibu za serikali. Asante sana ndugu mwenyekiti. Kutokana na swala la uchumba nimeshaongelewa na ujumbe wengine, mimi nitaenda moja kwa moja katika swala la ndoa. Tunaposema ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana wenyewe kwa matakwa yao na kwa kupendana kwao na kwa maadhimio yao kwamba wako tayari kwa ajili ya kufanyaje kuunganishwa kwa ndoa. Na ndoa inaunganishwa pale kwa kutii sheria na taratibu za kikanisa kwa mujibu wa sheria na kuwa kitu kimoja na kwenda kuanzisha familia. Asante mwenyekiti. Wajumbe tofauti tofauti wamesema uchumba upoje, lakini tumeona jinsi ambavyo ndoa takatifu ilikuwaje na hata sasa tunatakiwa ndoa ziweje. Ni wakati sasa wa sisi kama viongozi waandamizi, lakini pia kuwa karibu sana na vijana wetu. Heidha kwa kuwahimiza waingie katika ndoa, lakini pia kuwakaribisha ndoa ikiwa rasmi na ikafanywa katika njia impendezayo Mungu ni nzuri na inapendeza. Ni wajibu wetu sasa tuwakaribishe waliopo nje, maana unaweza kukuta kuna watu wengine ni watu wazima sana lakini hawana ndoa, wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Kwa ni wakati sasa wa wao kuingia katika ndoa wakiwa wamefuata sheria na misingi yote ambayo inatakiwa, kama ambavyo Mungu aliweza kuunganisha Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Ni wazi sasa na hawa watu waingie katika ndoa zilizo rasmi zenye kumpendeza Mungu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Na mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hichi cha uchumba na kuoana. Naamini mmefurahia ndugu watazamaji na mtayafanyia kazi. Kwa kufunga kipindi chetu tupate ombi kutoka kwa dada Rebeka. Asante. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa masaa haya. Tunakushukuru sana kwa somo hili zuri la uchumba na kuoana. Mungu tunakusihi ukatupatie upeo wa hali ya juu sana ili tuweze kuwafundisha vizuri katika kufanya uchumba ulio wenye utukufu wako Baba mbinguni. Tunaamini kwamba tutatuwezesha, kwani tunaomba kwa jina lako takatifu. Amina. Amina.